Ulikuwa unakuona kwa Mr. Jericho? Ndio ndio. Akati nyimbo zinaendelea? Ndio ndio. Nywele zako zikawa zinasimama. Na watazamaji mkae mkijua nywele hizi zimemalizwa kwa sababu ya injili. I said. Tafadhali. Amen. Basi tunashukuru sana kwa huduma mnayofanya na tuatie moyo msiiache. Kwa hiyo ni huduma nzuri sana. I say. Na Mungu awabariki waimbaji na watazamaji. Amen. Basi tunaye mgeni ambaye ni kiongozi pia wa kundi hili. Karibu baba, wasalimie watazamaji wetu. Wanapenda kufahamu wewe umekuja hapa kama nani. Karibu sana baba. Wapendwa, uhuru wa Yesu. Wa milele. Zangu mimi naitwa Daniel Mtalima, mzee wa kanisa, mjumbe wa synod pasoti ya Nyamkomo. Lakini katika kikundi hiki mimi ndio mlezi wa kikundi hiki. Lakini pia nimetumwa na pasoti kuambatana kwa ajili ya huduma ya Christmas makao makuu Makongoro na kikosi hiki cha kwaya. Amen. Nashukuru sana. Kikosi kiko salama na muda si mrefu. Malizia basi. Wakati kwanza nishukuru watu wa Makongoro kwa karimu wenu mkubwa. Na kwaya ya Makongoro mlikuwa kwenye huduma. Amen. Lakini mkaja kushiriki pamoja na wageni wenu hapa Nyamkomo kwaya. Bwana wabariki sana ndugu zangu. Amen. Na pia niwakaribisha Nyamkomo siku moja uifanye kazi hiyo. Amen. Amen. Maana kama ni kaka zetu Makongoro, natumani ukitoa kwa Mwanza Town, natumani katika kanisa letu la AICT Makongoro inafuatia. Amina, amina. Bwana wabariki sana kwa huduma. Asante sana mtumishi wa Mungu. Basi nikaribishe mwenyekiti wa kwaya. Karibu. Hello. Asante. Asante. Hello. Hello. Nishakupata sana. Ongea, nakusikia. Amen. Maelekezo. Unaangalia MCC Makongoro Channel kurusha matangazo yetu moja kwa moja kutoka katika kanisa la AICT Makongoro, makao makuu jijini Mwanza. Na leo tunao wageni kama unavyoona. Na mbele yako sasa yuko mwenyekiti wa kwaya ya AIC Nyamkomo. Si ndio? AIC Nyamkomo kwaya. Ehe. Anakuja kuletea historia kwa ufupi tu ya kwaya hii. Wanayo mengi, lakini kwa leo wanasema machache kabisa. Asante kiongozi wa studio hii, nende kuchukua nafasi hii kwanza kuwashukuruni nyinyi ambao mmekuwa kwenye matangazo haya, lakini pia kila jinsi na namna yote kuweza kushukuru wote ambao umetuwezesha kuwa mahali hapa. Kile kwa vile historia haiwezi kaandikwa kichwani, basi nimkaribishe katibu wangu ili aweze kunirejeshea kidogo. Katibu, karibu. Ini mwala moja uiseme historia alafu tutaendelea na mengine. Amen. Asante, asante, asante sana mwenyekiti wa kwaya. Lakini pia ni washukuru watazamaji mnaoendelea kutazama MCC. MCC. Makongoro hapa Makongoro Channel. Sawa sawa. Nianze moja kwa moja, mimi kwa majina kama nilivyojitambulisha, ninaitwa Amos Faida Hamisi. Niko pale Nyamkomo. Na mimi nilijitambulisha au kama nilivyotambulishwa hapa na mwenyekiti wa kwaya, mimi ni katibu wa kwaya. Moja kwa moja, kikundi hiki cha kwaya mnachokiona wapenzi watazamaji, kilizaliwa mwaka 1987 au kilianzishwa mwaka 1987 kikiwa na wanakwaya 26 chini ya mwalimu Adam Mabeyo Kirumba. Baada ya hapo, Nyamkomo ilikuwa ni local church ikiendelewa na pastorate ya Blima, lakini kwa bahati sana ilipata bahati ya kupanda daraja na ikawa ni pastorate ya Nyamkomo. Na ilipanda kwenye mwaka 1992. Hapo ilikuwa kikundi hiki kilikuwa na wanafaya 38 waliokuwa wakitumika. Baada ya hapo
wanakwaya waliongezeka kwa ajili ya matunda mazuri. Mwaka 1997 kikundi kilikuwa na wanakwaya 45 ambao walikwenda kutoa audio nchini Kenya. Walikwenda kutoa audio mbili, moja ilikuwa ikiitwa Mtafuteni Bwana, na nyingine audio ile iliitwa Yesu namba moja. Siwezi kueleza sana kwa sababu ya muda, lakini mwaka 2003 walitoa audio nyingine iliyokuwa ikijulikana kama Misingi Ikiharibika, Mwenye Haki Afanye Nini. Hiyo walitolea Bulima NASA pale Seoul, NASA Seoul Jiko College. Lakini mwaka 2012 walitoa toleo moja la picha, yani video, iliyokuwa likijulikana kama Jikwamue. Na kufikia hapo wanakwaya walikuwa ni 52, na mpaka sasa Nyamikoma Kwaya ina toleo moja la picha ambalo linaitwa Jikwamue. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Mpaka sasa Nyamikoma Kwaya wana kikundi cha Nyamikoma Kwaya kina wanakwaya 57. Hivyo tujipigie makofi kwa ajili ya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio historia fupi ya Nyamikoma Kwaya. Nimkabidhi mwenyekiti wa kwaya aendelee. Amen. Asante katibu kwa kutupa ufafanuzi. Mimi tu nipende kusema kwamba kundi hili, kulingana na kwamba mazingira yale ya Nyamikoma enzi zile wakati tukifanya hivi vitu, kulikuwa kuna mazingira mazuri ya kifedha, lakini sasa tuliisha shuka, ndicho maana hata huduma yetu ikashuka. Kwa hiyo tunaendelea kuwaomba wadau wa neno la Mungu, wadau mbalimbali ambao wanaweza kutupa msaada wa mawazo, wa kiuwezo, kiufundi katika mziki, lakini pia na wakifedha, ili watusaidie kuendeleza zile juhudi zetu. Kulikuwa kwamba tutoe mkanda wa pili wa picha, lakini kulingana na kwamba mapato yakawa sio vizuri, tukaona kwamba tusitishe kwanza ili tuendelee kujipanga. Kwa hiyo kwa maombi hayo, ndugu zangu, nina imani wapo watu ambao wanaguswa kwa ajili ya kutumika shambani mwa Bwana. Nina imani wanaweza wakafanya hivyo kwa ajili ya kutusaidia sisi, lakini kwa ajili ya kueneza injili. Amen. Sema yes. Studio ni washukuru. Sema asanteni. Na kwa muda huu sasa tunapokwenda na sisi kuhitaji kuondoka kurudi majumbani, sema asanteni na bye bye. Mungu awabariki. Amen. Kabla hujaondoka mwenyekiti. Ndio. Kama mawasiliano kwa watu watakaotaka kuchangia huduma yenu. Mimi mawasiliano yangu ya simu, namba yangu ya boda ni 0759 0759 21 0498. Rudia tena kwa faida ya watazamaji. 0759 21 0498. Tuko na Nyamikoma, kinitafuta kwenye namba hiyo, inapatikana bila tatizo lolote. Amen. Amina. Asante kabisa. Kama alivyosema mwenyekiti, tumekuwa na muda mchana.